ilikuwa ndoto, but naona ni kama imekuwa true. Kuna maboys wenye wamefight sana, tulijua wataweza because most of the time kwa tunakuja grao, tunawapatia psych, tunawa encourage. Juu hii mtaa yetu wasema jua hii mtaa yetu ni mtaa ma drugs, ni mtaa uhalifu. So tunataka tu prove wase hii mtaa jo ina talent. Nimeona unity kwa hii kijiji yetu hapa hivi Obunga. Kuna unity juu tukiwin ni kama ni ya Obunga yote, juu ni Obunga yote. Kila mtu ametoka kwa mlango yake, amefunga mlango. Tumekuja kucelebrate sisi kama watu wa Obunga. Na pia hiyo ina enhance unity. Na pia ni shukrani tu kwa Safaricom. Mimi nathank Safaricom sana kwa kuleta hii Chapa Dimba. At least wameraise sana ma players wetu. At least wameweza kuonekana.